Mzuri. Ah, kwa majina unakuita nani? Priska Mura. Oh, Priska Mura. Naona biashara yako imeng'ara sana eh? Ah, nimeng'ara. Habari ya uchumi, uchumi inakupelekaje? Uchumi ni ngumu. Leo niko na swali na nataka unielezee kuhusu jina fulani na useme nyuma yangu. Hebu sema medula oblongata. Oblongata. Hey, habari ndugu. Salama sana ndugu. Kwa majina unakuita nani? Nyakinyaga. Oh, Nyakinyaga, poa sana kukutana na wewe. Leo tuko na maswali kidogo kuhusu pronunciation. Can you say photosynthesis? Photosynthesis. Ebali meye. Hapa sana. Ah, kwa majina unakuita nani? Kwa majina mimi ni Eric Mumanya Miyo. Eric Mumanya, leo na jina kwako na jina nataka unisaidie ku pronounce. Hebu sema watermelon. Okay, watermelon ni minabia vila naitambua. Ndani ni red, nje ni green. Nataka tu useme jina watermelon. Watermelon. Ah, fiti sana. Mambo bro. Niko poa. Kwa majina wanakuita nani? Naitwa John Francis Ongana. Oh, John Francis, fiti sana kuona na wewe, naona unajidunga kwa watermelon hapa, mambo safi. Ni hivyo tu. Sasa leo mimi nazunguka ni kitafuta watu wa kunisaidia ku pronounce jina. Hebu niambie, can you pronounce jina mitochondrion? Jaribu tu mitochondrion. Sasa inakuwa matrix ya wapi? Mitochondrion. Mitochondrion. Habari yako mzee? Salama sana. Sasa mimi niko na swali la haraka kwako na ningependa kukuuliza, imagine rafiki yako akose kuhudhuria mazishi yako, utafanya nini? Akikosa kuhudhuria lazima niulize mbona hakuja mazishi. Rafiki kama wewe sio mzuri sana. Sio mzuri, hata sitahudhuria yake. Asante sana mzee. Habari ndugu yangu? Mzuri sana. Niko na swali moja kwako. Imagine uko na rafiki yako na huyu rafiki yako akose kuhudhuria mazishi yako. What will you do? Utafanya nini? Kuna kitu naweza fanya kweli, huyo si rafiki. Utamfanyia nini? Huyo ni kuachana naye kabisa. You get it my guy. Habari ndugu yangu? Mzuri boss. Kwa majina unakuita nani? Naitwa Mbati. Sasa nina swali kwako leo Mr. Umbati. Umekufa na rafiki yako amekosa kuhudhuria mazishi yako, utafanya nini? Ndio sasa inakuanga hivi. Umeweza sio sababu sawa amekuja, atakuja. Anaweza kuwa amepata neither another program. Anaweza kuwa amepata sita nyingine ndio sababu hajaingia. Anaweza kuwa amekuhit. Maybe akutaki. Hiyo ndio itakuwa na another point. Okay. Sasa asipohudhuria mazishi yako utafanya nini? Sasa you simply keep cool. Utafanya nini? Ah, fit sana Mr. Mambo vipi bro? Hapo hapo. Kwa majina unakuita nani? Majina ni Vanisha Solo. Naona business yako imeshika kweli leo. Leo biashara vipi? Iko sawa. Sasa mimi na swali kwako leo. Umekufa na rafiki yako amekosa kuhudhuria mazishi yako, utafanya nini? Huyu ndakatakata. Sauli mbona akuchi na ni rafiki yangu mbana. Hiyo ni jambo mbaya sana ya kutusunika na watu. Sasa huyo sio rafiki wa kweli, sio? Huyo sio rafiki hata kidogo. Huyo sio rafiki hata kidogo. Huyo hata nikimpata mimi. Mimi kama mtu wa marimari, mimi nitasamkata na nitasamnyonga. Fiti bro. Thanks. Pia siku njema bro. Ya, habari ndugu yangu. Safi. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Roba. Fiti sana kukuwai. Leo nina swali moja kwako na swali ni je, imagine umekufa na rafiki yako kosa kuhudhuria mazishi yako, utafanya nini? Si utafuruka. Hala? Sasa amekosa kukuja na rafiki yako, utafanya nini? Utafuruka ukienda wapi? Si mahali umepangwa. Kwa majina wanakuita nani? Shem Umurwa. Shem, naona biashara yako imeng'ara, hata kitabu imejaza pesa kweli Sasa leo na swali kwako. Umekufa na rafiki yako amekosa kuhudhuria mazishi yako, utafanya nini? Si kama amekufa sintaenda kwa karabu, hata mimi nimpea pole. Sio tulia tu hivi kama akuje kwangu. So kama rafiki yako atakuja kwa mazishi yako, utaenda kwa yake? Nitaenda. Utaenda? Nitaenda kwake. Kwa hivyo inamaanisha wewe ni rafiki mzuri, yeye ndio hakujali. Fit sana, poa kukutana na wewe. Asante sana, nakutakia mema. Mambo good boss. Niko salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani? Ninaitwa Chapter Katwambu. Chapter, nina swali kwako. Imagine rafiki yako yule unampenda sana kabisa akose kuhudhuria mazishi yako, utafanya nini? Sasa na hapo kama nimekufa nitajuaje kwe? Lakini imagine tu akose kuhudhuria mazishi yako.
Huyo tu ni kwa kukulia kama itame nilikuwa hai. Oh, hiyo mtu wa kukulia? Hiyo tu. Oh, sawa poa. Hello, mambo vipi bro? Salama. Kwa majina unakuita nani? Alex Anjinga Sabiki. Oh, Alex unafanya kazi gani hapa? Mimi napima kilometers. Oh, unapima kilometers ya mwili? Ya mwili napima binadamu. Pesa ngapi kupima hii kilometers ya mwili? 10 peke yake. 10 peke yake. Asante sana bro. Haya. Habari gani mama? Salama. Kwa majina unakuita nani? Jacqueline Nyaminde. Oh, Jacqueline Nyaminde. Jacqueline, leo nina swali kwako. Na hili swali linahusu mambo ya kifamilia. So, how do you call a sister to your mother-in-law? Grandmother. Grandmother. Asante sana madhi.